Mheshimiwa Prime Minister, karibu hapa kwa mazishi ya Maumau. Babako mzazi Jaramogi tulimtambua sana kwa kupigania wanyonge. Hasa alipigania watu ya Maumau. Na ndiye aliandika kitabu akasema Not Yet Uhuru. Kwa sababu uhuru ulipatikana lakini mashamba haikupatikana. And he was right and he was on spot on. Wewe umejulikana kwa kupigania haki ya Wakenya wale wanyonge. Ningekuuliza kwa heshima uige baba yako. Pigania mashamba ya Maumau. Na wale ambao wako na hiyo mashamba unawajua ni marafiki zako. Utusaidie hapo. Katiguo. Atutaidie. Yeni. Babake alikuwa shupavu na mimi namheshimu sana babake huyu kiongozi wetu. Because he fought for our land. Even Zaile Mzee Jomo Kenyatta alikufa 1978. Huyu mzee Jaramogi alikuwa amefukuzwa kwa KANU. Akakatazwa kusimama. Rais Moi akamrudisha. Aende apiganie kiti 1979. Akaenda akatoa hotuba akasema hata kama amekubaliwa kusimama akakodea mambo ya land grabbing akafukuzwa tena. Kwa hivyo yeye amekuwa consistent kwa kupigania. Ningetaka kwa heshima huyu kijana wake shupavu nimuulize pia atusaidie. Kwa hii mashamba yetu iko na watu hapa hapa ekari 1100 ekari 1030 watusaidie. Hao watu ya Maumau wako hapa wapata eka mbili eka tatu alafu nao wakae sawa sawa. Mimi nimeulizwa mambo matatu manne. Ya kwanza tumesema huyu mzee alikuwa anachota maji akitumia punda punda donkeys. Na ili hii ndio maneno sisi tumepata wale watu wabaye walikuwa kwa msitu. Because waliporudi walikuta kila kitu imechukuliwa na home guards. Ukienda Mombasa all the beach plots are owned by the sons of the home guards. Ukienda hii Naivasha zile ploti mzuri mzuri, ploti maguta maguta, watoto ya home guards. Mashamba ile kubwa yote, the ranches, watoto ya Komerera. Ile maduka kubwa kubwa, watoto ya Tukunia. Lakini wenye kupigania uhuru, hawa. It's for the first time, at least, wanajua iko mtoto ya Maumau hapa kwa serikali, anaweza wasikiza. For the first time. Nobody was listening to these people. Na Governor Kimemia ni kushukuru, ulijaribu sana kusaidia watu ya Maumau. I want to commend you for what you did for these people. And the Maumau people are grateful people. Ukiwafanyia mema, wanasema umewafanyia mema. Kwa hivyo, hapo kwa hiyo kijiji ya huyo mzee, itakuwa ya... Eh? Cha? Chakora. Nitatuma watu wiki hii. Tuchimbe bohol. Na si kwa mzee peke yake, watu yewe ya kijiji yote, na tutaweka ile ya sola, diyo isikuwe na garama. Siyo tumekubaliana? Bas, hii shule ya Gorika Secondary School, munataka kufanya arambe ya kujenga laboratory. Na kwa sababu nimefika hapa, tumekuwa na mazishi hapa ya huyu mzee shujaa. Serikali itatoa shilingi milioni 5 ya kujenga laboratory ya hii shule. Alafu hii shule ya primary school, ya Gorika primary school, serikali itatoa shilingi milioni 2 for the rehabilitation of that school. So mheshimiwa Kiarao, you know what you need to do. Si unajua what you need to do, ukuje, ni kutume pali, uchukue pesa, ulete, mjenge. Kuna huyu mtoto aliogea hapa. Huyu sasa diyo brigadia mwenyewe. Tuwate keka mwana kaka. Neguo, idetiye engineer. Alafu tutaenda kwa Kenya, basi wewe tutakukonfirm ukuwe engineer ukuje usaidie watu ya nyumbani. So that we are able to do the right thing. Mimi niseme mambo ya barabara kutoka Idangani, Gurika, Kajwere mpaka Kanyerere. Hiyo ndio mleta. Eu todo to are ko mogeto he kura. Amuti ato heire. Na tukigaithio to ya ndo awira. Eh?
uwe kiara ho uke nyabe guhe mai jini ya moke magishore madhime eh? Tushoke o kahora tumisha liyebesha tuko na shida ya mabarabara kachi ni mheshimiwa hii mabarabara yote imesimama mambo yote ilikuwa imeenda mzuri mpaka tulisiku tulipata hardship hiyo mabarabara yote ikasimama all of them all projects in this region came to a halt dio sai rais na mimi tunaanza kufufua tulipofika pale na nilisema Kasarani tulikuta kwa store yetu ya pesa pale national treasury it was empty hata panya ilikuwa imetoroka hakuna kitu ya kukula sasa ndio tunangangana left right and center kujaribu kurudisha hii uchumi kwa line and I want to say because the media you are here for the avoidance of doubt the economy has started showing signs of recovery and the yardstick is one for the first time in 7 years the government the national government has released all monies owed to the counties before the end of the financial year on June 30th all monies for 280 constituency waibunge wote tumewapatia pesa ya CDF because the economy has started to recover so tutatembea pole pole lakini bele iko sawa so wacha kiaraho wakuje tuchore hiyo barabara tutaongea na rais tutaitafutia pesa na hiyo barabara tutajenga mambo ya stima pia wamesema huyu mzee aliwekewa stima na ni watu wanne peke yake hiyo ni makosa so kiaraho ukuje tena nikupatie maijinia waende wapime stima ile watu yote iko area hiyo hata hao wawekewe so that tukiwa kwa Inoro jioni wanaweza kutuona sisi mheshimiwa former prime minister unlike you and your hardship brother we don't use police and administration to do our politics when we came here police hawa walikataza dege yangu kuaguka hapa ati nisiombe kura machief walikuwa naenda nyumba kwa nyumba wakitafuta signature ya BBI hao machief tumewapangia kazi ya kupigana na pombe na kuregister farmers na kuregister wale mama na wazee wa 70 years hiyo ndio kazi yao kazi ya polisi hapana siasa kazi ya administration hapana siasa kuanzia wiki ijayo wale wa mama wetu na wazee wamefikisha miaka 70 na wapati pesa watakuja kuandikishwa watapata pesa yao ile bolea tulipatia nyinyi kuna wale wengine hawakujiandikisha tutafanya phase 2 registration ndio mpate bolea nimesikia former governor rafiki yangu sana Mwangi wa Iria my brother I've heard you ukisema vile unatetea watu na ni mzuri hata sisi kazi yetu ni kutetea watu siku ulikuwa governor na ile serikali ya handshake fertilizer ilikuwa 7000 siku kusikia mlimsikia akiongea sasa tumeteremusha from 7000 to 2500 bora napeleka watu kwa barabara sisi tumeingia tumekuta hii wazee wa 70 years hawakuwa wamelipwa 16 months wamewachiliwa Mwangi wa Iria kwa nini hukutetea hii wazee Sasa wote tumewapatia pesa yao wanapata pesa before the 28th of every month. Let's be honest. Let's be truthful people. You have no record ya kutetea mtu yeyote. Watu hawa waliangaishwa na serikali ya handshake. Hizi barabara zote zilisimama hamkuongea. Sasa mnasema tunatetea haki ya wananchi. Fertilizer ikiwa shilingi 7000 kwa serikali ya handshake kwa nini hamkufanya maandamano? Saa hii tumeteremusha ni 2500 maandamano ni ya kazi gani eh katibu watu waitu ni maragia na leuleke maratu ila mututigithie bwana former prime minister I agree with you 100% our constitution has express provision for demonstrations picketing and all that goes with it that is true
And that is why we allowed you and your people to do it. But what you did was not demonstration. Ilikuwa ni kuharibu mali ya wa Kenya. Ilikuwa ni kupora mali ya wa Kenya. Ilikuwa ni wizi ya mali ya watu ya Kenya. Ilikuwa ni kupiga polisi na mawe. Those were not demonstrations. That was theft. It was looting. It was destruction of property. That cannot be allowed in this republic. Nadio tumesema hakuna. We will not allow you again. So vile mmesema mtazungumza endelea na mazungumzo. Sisi tumetuma Kemani Ichungwa, wewe umetuma Kalonzo waendelee. Mimi na rais tuko kwa mambo ya barabara, tuko kwa mambo ya maji, tuko kwa mambo ya stima. Jana tumekuwa hapa Shamata mambo ya barabara. Mnataka tufanye kazi ama tuende mazungumzo? Eh? Yeah? Toruta wera katudie meyalio. Sisi tuko kwa kazi. Lakini if you agree na muache fujo, na muache kuharibu mali ya watu, muache kuibia wa Kenya, we have no problem. Kupiga tu kelele kutoka asubuhi alafu mwende nyumbani, no problem. Lakini kuguza mali ya mtu, ngwe. Hasa, hasa, hata kama mnataka kuharibu ya wa Kenya, muharibu kwenu. Hawa watu ya Mount Kenya hawa, kazi yao ni kutafuta mali na kulinda mali. These people do not know anything about destruction of property. Their work is to look for property and to protect property. Katiguo. Na diyo mwangi wa iria. Na wale wengine munafuata yu manene maandamano from this region. We don't understand you. Our community is for looking and putting together and protecting and enhancing. Kawira yutu tiko shenye na kuramata. So watu wale wasemu hii wanaenda kuharibu mali ya watu ati ni maandamano. Nilisikia wengine wanasema ati Kenya itagawanywa mara mbili. Kenya gani? Hii ya William Ruto na Rigathi Gachagua? Inawezekana kweli? So, wacha tukue. Let's be honest with each other, former Prime Minister. You demonstrate, you picket, but let it be peaceful. And this country, all the demonstrations you have led, none has ever been peaceful. They have all been violent. And that is why the government will not allow any demonstration anywhere in this country going forward. Haitawezekana. Hiyo, I'm telling you, ukiwa hapa. Si mimi niko? Eh, niko. Niko. Mambo ya IDPs, Kiarao wamesema hii kambi hiko hapa, ni kweli ni aibu kwetu. And what happened, Kiarao, you know, you say you don't know what went wrong. Our president then, Uhuru Kenyatta, lost focus. Akaenda kwa mambo ya BBI and NASA useless things. That is why all these things came to a stop. Wewe Kiarao kuja, tufufue hiyo maneno, tulipe hiyo shamba, tupatie watu mashamba yao, waendelee na maisha yao. Wacha tufanya hiyo kazi. Wacha tufanya hiyo kazi. Kwa hivyo mimi, ningetaka Prime Minister umesema niko na deni ya huyu mzee, that is true. You are right. Huyu kiboko brigadier aliomba Rais William Ruto, ya kwamba anajua pahali shujaa wetu Field Marshal Kimathi alizikwa. Na rais akakubali, apewe nafasi na wengine, tuende kamiti, itafutwe. Lakini wiki moja tu kabla hatujapanga, akakuwa na shida. Now we were waiting for him to get well. And I was monitoring his performance akiendelea, ndio ametuacha. That commitment is still there. And I am going to call a meeting of 10 leaders of Mau Mau, the senior ones, from the 11 counties ya Mlima Kenya, wakuje pange la kwangu Sagana, tupange, waende kamete wakae, hata kama ni mwezi moja, mwezi mbili. Prime Minister umesema utakuja huko, ujiunge na hawa, karibu. Wewe unajua kamete vizuri. Na wewe umesema mimi sijui kamete, it is true. Lakini Rais Uhuru Kenyatta na wewe mulikuwa mnipangia kwenda kamete, Mungu akakataa. Sini Mungu alikataa? Aliniwekelea makesi ya uongo, atinifungwe. Ati kwa sababu nimekataa kuunga huyu mzee mkono. Na mimi sikuwa na maneno. I had my right and choice ya William Ruto. So mimi, it's true, I have no experience in committee. And God amenisaidia, mulitaka niende hapo, Mungu akaniokoa. So wewe tutakualika, kuja tusaidiane, from your experience in committee, if there is some useful information you can offer, tusaidiane. Finally, former Prime Minister, my brother, hatukatai salamu, hatukatai maongeo, najua kikwetu, maybe huyu governor atakwambia. Aluga
Mudu alarumu ni nyamu ujiruli. Ona kanyokuwa kekata? What we say, somebody who has been beaten by a black snake, even when you see a black pot, you run away. And it's good I tell you today, because you are here and you have raised the matter. We fear you. The reason, ulikuja unakapata na mtoto wetu Uhuru Kenyatta, alikuwa mtu mzuri. Alitupenda. Alitufanyia kazi. Mliposhikana na yeye, akageuka. Akija kwako, alikuwa anacheka. Akija hapa, ako na makasiriko. Tukakuwa na wasiwasi. That is the reason. And I must tell you, that is why, tukisikia mambo ya salamu, tunakuwa na uoga. Mimi mwenyewe, Uhuru Kenyatta, I was his personal assistant. He was my best buddy. Tulikuwa tunakula pamoja, tunakunywa pamoja, anatembea kwangu, natembea kwake, watoto wetu walikuwa marafiki, mabibi zetu walikuwa marafiki, aliposhikana na wewe, akanigeuka mimi, anataka kunifunga. That is why we fear. I must tell you today, because nitumia kadeke mwire. That is why. When Uhuru Kenyatta, before ashikana na wewe, alikuwa naenda kanisani kila Jumapili. Muliposhikana, hakuenda kanisani tena. That is why tuko na wasiwasi. Lakini, if you assure us, hakuna kitu tafanyika kwa raisi wetu mkipatana, muendele. Lakini sisi, katika area hii, tunaogopa. Katikuo, muda choki ya kana haraka ya kiriatea? Muda choki ya kana haraka ya kiriatea? No, ya gajira mudhuri yoyo, lakini hatuna ubaya, former prime minister. Wewe umpegania second liberation, we respect you. We respect your democratic credentials as a senior citizen, and nobody has any problem. What we are saying, former prime minister, what is the purpose of elections? Elections are won and lost. Once you win, you govern. Once you lose, you become the opposition. But the kind of mongrel that Uhuru Kenyatta created in 2018, you could not tell who is opposition and who is government. And that is why there was theft of public resources, because there was no opposition to check anybody. So we are saying ourselves, come we talk, but you and your people cannot join our government. It is not possible, because there is no constitutional provision, and we also cannot accept it, because you mess us up the way you mess Uhuru Kenyatta. We cannot agree. Nye jana yohoro ama, na nye gawadi liyaka kwa mudu. Jana yohoro ama olio hiya, na ugade mwere todu nwe wali ya detoishu, kodo anali ya digia mwera, ana ugade tuletigira meyari yo, timiari yo tuletigira nwe tuletigira. Ni ule atu wikiri na Uhuru wa Kenyatta. Na no, and we are still crying for our child, Uhuru Kenyatta. We pray for him, so that God can heal his heart. Because we don't know what happened after the handshake. He was a great man. He was a great leader. He was compassionate. After that handshake, he became brutal. He became dictatorial. He became intolerant. We don't know what happened. We pray God to heal our son, Uhuru Kenyatta, to come back home and work with us. We love him the way we used to love him, and we stay together so that we can build this country together. Adwa gorika, dasho kage idhye William Ruto. Demo ga idhye. Ni mwere na nereo karege. Na ni mwatu wekile wela. Jabedo na yege meda hako jikia Kenya. We. Ulata hapa hake ilu ole. Na inyewe maudumanyu maka haitana debafu. Na dike kero na mara haitana debafu. Maka umanata huuni. Na maudumanyu tuli madu nakata hidi ya reliko. Todo mwere adu wega na mwere adu wafata. Finally it is true. Ulisaidia huyu mzee. Ukasema akuwe admitted na ukakuwa guarantor. That when the bill became huge, wakakutafuta, ukaambia wanitafuta mimi mtoto ya maumau. Na wakanitafuta, tukasaidiana na governor, and kiaje badilisha, I want to thank you. Governor wa Muhuri Rairohe. Alashoka daririe magavana mothe, marasha gamilio nitha tu, na nitha president, tulasha agaisho ige, na nikio na uhoro wa dho ama thiko maya turataithania nigetha muthuri athikwo na gitio to niguo kwagirire na mimi nimefurahi sana Meja Gachevu aendake na muno Meja Gachevu tondu uri ha hadona winatha kamea maumau he mundu gukwiritie warie wa mukania muno iyo riu niyo maumau iyo riu niyo maumau iria original iyo niyo na nimwandi ngumwita
tukoretwa na maudu maige todo twa gathirikari muthuri na andu akere maratu targete hanini gututira ya barabara no rura twa makomithirie riu wira ni mwega nduracokire koguo ni ngumwita muke turianire twarie tuone haratu ngiteithania nigetha maudu maitu mathio wega na macio maige gabi twa murathime amweke wega murore magukumia amwararamirie mihaka amugitire kuma kwindwari mishianyu ndikiurage irathimo ihiana bura asanteni sana.